Shida ni nini? Tayari kuja kuniua wewe. Shida ni ndugu yangu. Badala unipe dawa iniponye tumbo na ikunywe sasa ndo tumbo inaniuma sasa kabisa. Na naendesha ndugu yangu. Si mimi naendesha, kwani niko hapa kwa nini? Hata saizi nimeweka stopper ya mzogoro vile unaniona hivi. Error ni wewe uko na haraka. Hiyo ni kusafisha na safisha tumbo tafadhali. Hakuna kusafisha. Hiyo ni dawa gani inafanya hivi? Mtu ulisema siku mbili. Saizi ni 2 weeks bado naendesha. Error na ulinunua dawa pesa ngapi? Si nilinunua dawa 20 mbuka nipatia 5 liters. Alinunua dawa ambao si wewe ni ile mtu ya ilikuwa inakula ya mtura, si ni wewe? Si ni mimi nilikula mtura tumbo ikaniuma nikakuja unipatie dawa. Na nikakupata na hiyo 5 liter yako ilikuwa nusu. Sidhani hata kama kuna mtu alikuwa amenunua. Mnakujanga nayo nusu ndio tufikiri hata watu wamekunywa hiyo dawa. Ero ananunua mtura ya 100 alafu anakuja ananunua hapa dawa ya shilingi 20. Nafikiri itaponya wewe. Dawa siponya wewe ndugu yangu. Sasa Masai, kama dawa ya 20 bob unanipa 5 liters na nikikupea 200 utanipa Sky Plus mzima. Wewe kwanza rent iko na mashida yake. Kwanza sukua mimi. Mimi nashuku hata hizo vitu zenyu sio dawa. Labda hata mnaoshanga miguu alafu mnaambia watu hapa.